Maneno ya sohisha na yanayo husisha maisha. Ndugu utaniita ndugu, lakini utastajabu kwamba ninaye ndugu watoka nitoke, na wakati wa shida ndiye atakaye nisaidia, na aliyeniita ndugu wakati huo kasha potelea mbali. Usinione natembea ukadhani sina gari, usinione nasoma gazeti ukadhani sikusoma, usinione nimetulia ukadhani sina maneno, usione nimevaa nguo za mitumba ukadhani sina suti, usiambiwe kwamba naishi nyumba ya matope ukadhani sina ploti, usiwaze na kuwazua kuhusu maisha yangu na ya wengine, ukajisahau, ukajuta, ukajutia, ukaporomokewa na maisha yako kwa kuwa kuona tu na kushughulika na maisha ya wengine. Mambo bado, kwani ninayo maneno ya sohisha na yanayohusisha maisha.